Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao. Nilivyoanza kuwa waziri wa kilimo, nilitulia kidogo. Nilitumia muda mrefu kidogo kuangalia maeneo mbalimbali. Niliapishwa tarehe 9 mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wote ulikuwa ukinisikia. Mwezi wa kwanza karibu wote unisikie. Mwezi wa pili nikaanza ziara kwenye viwanda vya sukari. Nikaona hili nalo ni eneo ambalo kidogo linatushangaza. Tuna wakulima wanalima miwa, wanakosa soko mahali pa kuuza miwa. Tena wengine wakapata soko kupeleka miwa Kenya, wakakatazwa. Wakasema tunapeleka malighafi Kenya, lakini viwanda havinunui miwa. Pale bonde la Kilombero tunateketeza miwa tani 350 annually. Hakuna mnunuzi. Kiwanda haki-expand kwa absorb miwa yote. Zile tani 350 ni sawa na tani 35,000 za sukari. Kwa hiyo tunachukua ile miwa imelimwa, tunatupa, alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Tunaagiza tani takriban 40,000. Kwa tungeweza tukamaliza sugar gap very quickly kwa kufanya vile. Sasa nilivyokwenda nilikuwa nawaambia wale wenye viwanda, nakumbusha tu na nongona, tunajua mna contract, hivi viwanda vilikuwa vya serikali vimebinafsishwa na mlikuwa na masharti ya kuexpand na kuwekeza. Ali-expand na kuwekeza inavyotakiwa ni TPC pale Moshi peke yake kama inavyotakiwa, wengine hamjafanya. Kasema sasa, unajua bwana, mimi kidogo nitakuwa kichwa maji hapa, pengine nitaanza kuleta kiwanda kingine bonde la Kilombero, na nitakuwa na wasema sana hadharani. Na ukisema sekta binafsi sio jadi nzuri. Sasa nitakuwa na wasema hamfanyi hata yield pale Kilombero ni half of the TPC. Na wenyewe wakaniambia, lakini wewe waziri, mlikuwa mnaingiza sukari, sasa natumia maneno yao, kiholela. Kasababisha sisi tunashindwa kuexpand kwa sababu mliosema predictability of national policy. Kwa maana mnataka kuendeleza sekta ya sukari nchini, lakini wafanyabiashara wakija wanataka kuingiza sukari, mnawapa vibali, wanaingiza. Na sukari nyingine huko nje ni byproduct, au iko ina enjoy subsidy. Mnaileta hapa, tunashindwa kushindana, kwa hiyo si hatuongezi uzalishaji wa sukari. Kwa vijana wetu wanatafuta ajira, vijana wanamaliza shule. Mimi ni mbunge, mwenzangu nao utakuwa unajua. Hakuna simu ambazo tunazipata nyingi kama, jamani, mtoto wangu amaliza shule, amaliza chuo, hana ajira, mtoto wangu hana ajira. Alafu sisi kwa maneno ya wale wenye viwanda tunaingiza sukari kiholela kuuza humu ndani, alafu viwanda vya sukari vinashindwa kuwekeza, kuexpand. Kwa private sector inatuona sisi tumewasuffocate. Lakini sasa serikali for the last 5 years walisema sawa, mchawi mpe mwanao amlee. Vibali vya sukari tunawapa nyinyi wenye viwanda, mkiagiza zaidi mnaona mnakanamiza nani yenu hapa. Sisi tukisha estimate sugar gap tunawapa nyinyi vibali mlete sukari. Kwa tumekuwa tukifanya hivyo, na matokeo yake tumeondoa sugar gap kutoka tani 120 kitu elfu mpaka tani 40,000. Kwa tuna progress. Kwa mimi nimeingia nimekuta sasa wanasema I can stand tall and see far because I'm standing on the shoulders of the giants. Nimekuta initiative nzuri zimefanyika na serikali kabla sijaja waziri wa kilimo. Kwa hiyo najivunia mafanikio ambayo tumefika kupunguza sugar
gap kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na wenzangu na serikali kwa ujumla. Mimi kama waziri wa kilimo nitasimamia. Najua pressure kubwa sana tuingize sukari. Anayetaka tuingize sukari kinyume cha sugar gap ni msaliti wa nchi yetu. Anataka sisi tusiwape vijana wetu ajira, miwa ya wakulima isinunuliwe, tulete sukari ili watu wachache wanufaike na hiyo. Haikubaliki. Vibali vya sukari vinapitia kwa waziri wa kilimo. Na mimi ndio waziri wa kilimo. Mwakani tutaacha kuimport sukari. Viko viwanda vitaanza kuzalisha. Na nisingependa kati ya sasa hivi na huko tuanze kuingiza sukari kiholela. Nilisema mwanzoni kwamba tutaambia Sugar Board ndio iagize sukari. Lakini kwa sababu ya uwekezaji sasa umeanza kupanuka. Kagera Sugar nimeambiwa nataenda kutembelea. Wanaenda vizuri sana. Kilombero wanaweka bilioni 576 kitu kama hicho ku-expand. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mazingira ya serikali yaliyofanyika sasa hivi yameanza kuwahimiza kuwekeza. Na niseme hiki nilichoambiwa. Walisema wanamsikiliza Mheshimiwa Rais. Wamemsikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya maneno sio yangu. Tumemsikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoongea. Imetupa confidence, bodi imeamua kuweka bilioni 576 kuexpand na kufanya Kilombero Sugar kuwa probably the largest sugar producing hapa Afrika Mashariki. Sasa wanahitaji sisi tuwalinde. Kwa sababu tamaa ya kuingiza sukari ni kubwa. Kuna pesa humo. Ni kama dawa kulevya. Tamaa kubwa. Wanakuambia waziri, sasa vipi bwana, tupige hela hapa kidogo bwana. Kuna nafasi hapa. Nipe kibali bwana, tutaongea. Bado tutatoa vibali vya kuingiza sukari kwa wale wenye makampuni kwa msimu huu na utakuwa wa mwisho. Sasa na mimi natoa wito kwa private sector sasa. Kwa mazingira hayo ya serikali ambayo yamekuwa predictable. Maneno hapana. Wekezeni. Au vipi? Nimesema kila mtu ana role yake. Serikali ina role na private sector ina. Sisi tutasimamia sasa. Mnataka tuwe stable, kupunguza uingizaji wa sukari, tutastand firm. We will withstand all kind of pressures from anywhere because we want employment for our youth. And as a Minister for Agriculture, I want to see farmers sell their sugar cane and make more money and live a good life. Nataka tuache kutupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Mheshimiwa Kuriswa, hiyo inakuwaje hiyo? Tunatupa miwa alafu tunaagiza sukari kutoka nje. Tumelaaniwa. Ni laana hii. Ni kweli sekta ya umma inabidi ifanye kazi. Sasa nitatoa mfano. Nimetoka huko Njombe, nazungumza na watu, malalamika kweli soko la maparachichi. Kweli logistical arrangement. Kweli lazima tujenge bandari yetu. Na kazi hiyo tunajadili ndani kuhakikisha kwamba maparachichi haya yakitoka haraka au horticulture inaingia bandarini haraka inakwenda Ulaya. Lakini vile vile nakwambia bwana, wanakuja kununua maparachichi hapa ni wa Kenya. Kwani ni watu wa serikali ya Kenya wananunua maparachichi? Sio sekta binafsi ya Kenya. Hii sekta binafsi yetu iko wapi? Ni kweli ni changamoto kuondoa parachichi kutoka Njombe mpaka Mombasa kusafirisha. No doubt about it. Ni rahisi zaidi tuwe na airport ya piki inapeleka, lazima tutumie bandari yetu. Yapo makampuni, nilikuwa naongea na Kirenga ya Tanzania yanapeleka, yanatumia bandari ambayo iko available sasa. Je, tungekuwa landlocked country ingekuwaje? Na kwa nini basi ukiacha haya makampuni machache wanakuja kununua, hawa wanatoka neighboring country ndio wananunua, wanakwenda kule wanapaki yanapeleka? Kwani ni serikali ya Kenya inafanya hivyo au ni sekta binafsi ya Kenya? Ni serikali ya Kenya au sekta binafsi? Kwa hiyo kidogo na mimi nachagiza, nakubali kabisa kuna role ya serikali kufanya, lakini na sekta binafsi tunahitaji step forward. Twende na sehemu nyingi, kwa tunaposema sekta binafsi ndio engine ya uchumi wa nchi yetu. Maanake lazima iwe ni hiyo. Maana vinginevyo tutasema sekta ya umma ndio engine. Sisi tunasema sekta binafsi. Kwa hiyo na sekta binafsi inachagiza isogee, step up. Kuna role kubwa sana ya kuplay ambayo inaweza kutusaidia. Wapo ambao wanafanya vizuri sana. Lakini bado tunaweza tukafanya. Tukiweza tukalalamika tu.
lazima na sekta binafsi tukikaa tujiulize tunaweza tukafanya nini. Sasa partnership ya sekta binafsi na serikali. Nitatoa mfano wa vitu vichache. Moja, utasikia sasa hivi kwenye watu wanalalamika, tunataka kuuza soya, serikali iwezeshe soya, tunataka, kuna soko kubwa sana China, serikali. Ni kweli kuna roli ya serikali. Mojawapo kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana haraka na nzuri. Mojawapo kutoa huduma ya ugani ili uzalishaji uwe unaenda vizuri. Lakini kuna role ya sekta binafsi ambayo vile vile inasaidia kutake opportunity ya soko ambalo lipo. Kwa tarehe 9 mwezi huu nimeita wote wafanyabiashara wa soya ambao wanasema wako tayari wamepata soko China. Tutakutana nao hapa Dodoma. Nataka tukubaliane. Je, mna soko? Ndio. Mko tayari kuingia kwenye contract farming na wakulima? Kama mko tayari, sisi tutawasaidieni. Wakulima wawe na contract, walime wakijua soko liko wapi. Sasa serikali hainunui na kwenda kuuza. Pamoja kwamba tuna bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambayo ina kazi kubwa ya kufanya mambo hayo, lakini kwa sasa hivi haitawezekana. Kama kweli sekta binafsi ni engine, tungependa hawa wafanyabiashara watuambie. Sisi tutawasaidia kuingia contract. Unajua kuna wakati serikali ilipiga debe sana kilimo cha mbaazi. Alipokuja waziri mkuu wa India, piga debe kweli, kuna soko kubwa pale, watu wakalima mbaazi, alafu soko halikupatikana. Sasa hiyo kelele ilikuwa ni kubwa sana. Sasa tunataka tuende kwenye soya. Na sisi serikali tuko tayari kuchukua hatua. Lakini nataka na sekta binafsi ambayo ni engine ya growth. Katibu mkuu atawaita. Na mimi personally nitachia kikao hicho. Kampuni ya Lyon, wewe una soko China tayari? Una contract ya kuuza soya? Ndio. Uko tayari kuingia mkataba na wakulima? Ndio. Basi sisi serikali tutakufacilitate kukulink na wakulima. Alafu sisi tutapiga debe. Limeni soya. Soko lipo. Alafu akivuna utanunua kwa ile bei, alafu utauza China. Na balozi wetu kule ni very active, atasaidia kujenga ile framework ya kuhakikisha kwamba biashara inaenda vizuri. Kwa hilo moja alikuwa anataka kusema. Hapo ni partnership ya public and private sector. Kwa haiwezekani kawa ni public private sector tuseme serikali, lakini hatuwezi na serikali ikifanya biashara, sasa serikali imeingia kwenye biashara. Kwa there is a role for private sector. Tuna role yetu kama serikali, no doubt about it. Moja wapo unajua uhaba wa mbegu. Nimeshasema sasa wale ambao wanataka kuingiza mbegu kwa ajili ya kulima soya na contract ipo, nitatoa kibali kwa dharura. Kwa isiwe kikwazo. Tumefanya hivyo kwenye ngano. Wakati tulivyoanza kampeni ya ngano, tukapata private sector wamekubali watanunua ngano ya wananchi. Mbegu ilikuwa hamna mbegu bora ya kutosha ili ilete tija. Nilitoa kibali kama waziri, mamlaka ninayo. Tumeagiza mbegu kutoka Zambia, nadhani nyingine imetoka Zimbabwe, haraka wamepelekwa wakulima, wanalima na kilimo cha ngano kinaanza kuongezeka. Huo ni mfano wa kwanza. Sekta binafsi maneno, vitendo. Njooni sasa. Wote mnataka kwenda kuuza. Njooni, tukubaliane, tuingie mkataba, alafu sisi kama serikali tutawasaidia ni mkataba. Namna kualiki na wakulima. Wakulima wakubwa wanataka kulima soya. Walime wakiwa na uhakika wa soko. Ili mimi nisianze kutangaza soya limeni soya, alafu baadaye tunatafuta mtu wa kununua, hamna. Tutawaambiaje? Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.